Eric Omondi. Saa hii tumeona wabunge wote wamekuja wapi? Wamekuja huko kwenyu kwa Matanga kwa ndugu yako Fred Omondi. Nataka kuuliza hivi, Eric Omondi, wakati ulikuwa na hii platform yote, wakati ulikuwa na hii platform yote, na ndugu yako alienda kazimia kwa maji, na ndugu yako alienda kupotea, na we unaangalia tu, na we unasubiria tu. So saa hii ndio tunaona, tunashangadi Raila Amolo Odinga anakuja kwa Matanga ya Fred Omondi, Jalango anakuja kwa Fred Omondi, PK Salasia, Babu Owino na wengine. So tunashangaa, kama ulikuwa na platform huge kama hii, platform kubwa kama hii, kwa nini ungeongea na hao watu wote eh? Wasimamishe brother yako na wasupport brother yako financially, kwa sababu inasemekana Fred Omondi hakukuwa na pesa. Inasemekana he was broke. Inasemekana hivyo, hata nyumba yenye alikuwa anajenga kumaliza. Na kama wewe ulikuwa na hizi platform zote, kwa nini ukumshikilia mkono? Kwa nini ulikuwa na hizi connections zote, kwa nini ukushikilia mkono? It means wewe ni binafsi. You are a selfish man. So Eric Omondi, mimi up to now still I don't believe that Eric Omondi anamon. Unaona? I don't believe. Mtu huwezi kuwa na platform kubwa kama hivyo, huwezi kuwa na jina yako kubwa kama hivyo. Brother yako anakufa. Anakufa na then anakufa hata kuna kitu jamaa ameacha kama ameinvest. Hakuna kitu jamaa ameacha kama ameinvest. Na unajiita the president of comedian. Ya wapi? Lini? Siku gani? Tangu lini? Eric Omondi. So mimi sieti nachukia Eric Omondi, but I'm putting this young man, this gentleman into the box. Lazima Eric Omondi atuambie kwa nini alikuwa na platform ya kushikilia brother yake, ya kuongoza brother yake, ya kufanya brother yake aperform. Wewe ushaona brother Eric Omondi hata akiperform huko Nigeria, akiperform huko Tanzania, Libya, ama huko pinya huko nje huko nini huko Ulaya? That is no. Eric Omondi America, Tanzania, Nigeria, Uganda, Zambia, kila mahali Eric Omondi. Kwa nini akukuwa naendanga na brother yake? Selfishness. Na hii ndio tukisema, watu wanasema eti naongea vibaya. Kuna kuongea vibaya ni naongea. It is really paining me. Ule ni mtu comedian amekufa. Ule ni mtu mwenye ni alikuwa comedian. Alikuwa na jina. Kwa nini brother yake akukuwa namjenga kijina? Kwa nini brother yake alimwachia? Ule ni mtu hata kama ameenda hivyo, lakini angeenda kama watu wake, watoto wake wanajivunia. Sasa watoto wa Fred Omondi niambie, watajivunia nini? Sasa tutoe Eric Omondi, tuseme Fred mwenyewe alikuwa na nini? Bwana, inauma hakuna. Yes. Ndio maana nasema ya kwamba watu wasiniambie eti Eric Omondi atatekeleza majukumu ya Fred Omondi. Hapana. Eric Omondi ni comedian. Na tumeona Fred Omondi alikuwa na mtoto mmoja na bibi. Eric Omondi ni mtu mkora. Hata saidianga huyu mjane. Hata saidia. That's why nasema Fred Omondi hata kama amekufa, angefaa kukufa kama kuna magrofa. Akuna business. Akuna moteli kubwa kubwa. Lakini kwa sababu ya selfishness ya brother yake, amekufa kama anata chochote. Ati kuna? Kuna klipu lionekana ukisema unajua causes ya kifo cha brother Eric Omondi. Ati causes? Causes, yes. Kama nasema najua causes? Yes. Hapana. Mimi sikusema najua causes. Nilisema Fred Omondi sio mtu wa kukufa kifo ya yani an empty death. Yani kukufa tu kifo ya ovyo ovyo hivi. Ule ni mtu afai kukufa kifo kama hiyo pikipiki. Akufa kukufa kwa pikipiki. Alifaa sikike, the comedian of Kenya, Fred Omondi, has died while driving limousine, while driving Land Cruiser, while driving Jeep. Bro, ni aibu eti comedian wetu anasemekana amekufa kwa pikipiki. What a shame. What a fuck. Na brother yake anajiita the president of comedian. It means hata huyo Eric Omondi kwana anaishi kwa nini? Kwa fake life. Eric Omondi tunamwonanga
anaweka pesa kwa manini kwa miti eti anachuna chuna. Kwa hivyo namaanisha Eric Omondi hapo anasaidia ndugu yake. Akukua. Eric Omondi was not helping his brother. Eh? Instead he leave him. Yaani alimwacha, alimwachilia tu eti kila. Namaanisha ingekuwa kifo brother Eric Omondi tungejua mali kwenye yako. Ingekuwa kama inge kifo kama ingetendeka. Wacha ni Eric Omondi tungejua mali kwenye yako. Wacha nikuambie, aungejua. Aungejua kama isi kifo. Aungejua mambo za Fred Omondi. Kama jinsi mimi sahi najua. Sahi kama Fred Omondi amekufa. Okay, let us assume Eric Omondi on si Eric Omondi. Nani? Uchipukizi. Eh? Huyu hata niseme sema nani? Kuna comedian mwingine hapa inanipotelea. Eh? DJ Shiti. Sahi akufe. Unajua ule jamaa hata kama ana followers lakini hii akuna followers hapa na kuna kili. Utasikia DJ Shiti yes amekufa lakini akona mansions, akona gorofa, akona hoteli, akona club. Tukiendelea mbele ndugu yangu. Tumemwona Raila Amolo Odinga ameenda kwa matanga ya Fred Omondi brothake Eric Omondi. Na tumemwona pale Eric Omondi akipiga vigelegele sana pale akifurahia. Inaweza kuwa Raila Amolo Ujinga, ujinga, wacha kumaliza hata hiyo. Raila Amolo Odinga ataka atashikilia Eric Omondi mkono 27. Wacha nikuambie. Una, maybe Eric Omondi ni mjinga sana. Ati Eric Omondi anaona Raila Amolo Odinga anapiga figelegele. Na wewe ndio uko na matanga. Na wewe ndio uko na huzuni. Na wewe ndio una mon. Unaona? Let me tell you my brother. Unajua in a scenario that wewe ni mwenyewe uko na umeufiwa. Brother yako amekufa. You relax. Eh? Watu wa kukaribisha Raila Amolo Odinga wanafaa kuwekwa. Raila Amolo Odinga anafaa kukuja pali wewe mwenyewe mwenye uko na shida umekaa. Unaona? Yes, tunajua ni Raila Amolo Odinga jumping. Lakini Eric Omondi hafai kupiga vigelegele. Yaani yeye ni mwanamke. Yaani bibi. So hata kama anafanya vitu kama hizi, 2027 atapewa kiti. Zero work. Hakuna kiti. Eric Omondi sasa ni MP wa wapi? Wa wapi? Eric Omondi amesaidia watu wengi sana ndugu yangu. Bro. Eric Omondi ni mtu amesaidia watu wengi, ameshika watu wengi mkono. Raila Amolo Odinga amesaidia watu wangapi? Wengi. Raila Amolo Odinga amesaidia watu wengi. Na Raila Amolo Odinga anajulikana nani niseme dunia mzima. Raila Amolo Odinga anajulikana dunia mzima na amesaidia watu wengi. Na kama ingekuwa kusaidia watu inaweza kukupatia president. Raila angekuwa president. Unaona? Raila angekuwa president. Ni vile tu Raila Amolo Odinga sio mtu wa mkono refu kama Ruto. Ruto unajua ni mtu wa mkono refu. Raila Amolo Odinga is a relaxed man, a cool man. Anapenda vitu safi, vitu transparency. So, kusaidia kwa watu kwa Eric Omondi isimdanganye, isimchallenge eti 2027 anapata kiti. Bwana utakuwa disappointed. Utalia bro. Utalia. Lakini Eric Omondi ni mwandani wa Raila Amolo Odinga karibu. Ha? Eric Omondi ni mwandani wa Raila Amolo Odinga. Wani nikwambie kitu moja. Unajua hata Raila Amolo Odinga anapenda tu mtu akona jina. Ha? Wacha nikuambie wewe ujui Raila. Raila anapenda mtu akona jina. Sasa Eric Omondi ni MCA. Eric Omondi ni MCA. Nani anafaa kukua close na Raila Amolo Odinga? MCA. Na kama MCA ndiye akue karibu na Raila kwa sababu gani? Ajulikani. Kwa hivyo kulingana na wewe ana pesa.